Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, Narendra amezungumza na kusema kwamba I wish that we have this President William Ruto for at least 25 years. Hii hinji itabandilika. Na baada yake kuzungumza hivyo, mtazamaji wangu, mbunge wa Kenya Kwanza ama mbunge wa UDA akajitokeza na kusema kwamba wataweza kubandilisha katiba ili William Samoei Ruto haishi kama rais kwa zaidi ya miaka 25. Kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na habari ambayo imechapishwa na Citizen TV Kenya, MP David wacha hiyo 25 years, tutabadilisha katiba, kwani hiko nini? Jambo ambalo mtazamaji wangu imeendelea kuzungumziwa sana hapa nchini Kenya. Unafahamu kwamba kuna kipindi hapo nyuma kidogo, kuna wabunge wengine wa UDA ambao walikuwa wamejitokeza kwamba katiba ibadilishwe ili rais asiwe anaishi kwa mamlaka miaka 10, lakini pia bwana Gai akasema kwamba rais anafaa kuwa anaishi miaka 14 ama miaka 7 kwa tamu moja. Tutazidi kufahamisha zaidi, usisahau kusubscribe.